Tunaendelea na kipindi chetu cha leo. Hii hapa ni tutorial number 5. Yes, kipindi kilichopita tulijifunza jinsi ya kutafuta point. Kwa leo, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, naenda kufundisha jinsi ya kutafuta division. Yes, ili tupate division lazima tuwe na point. Kwa hiyo tukishapata point, basi division tutaitafuta tu kwa njia yetu rahisi kabisa, ambapo leo tutaenda kutumia njia ya VLOOKUP formula. Kwa sababu nina point, basi nitatafuta division kutoka kwenye point. Yes, nitaandika VLOOKUP formula sasa na VLOOKUP formula. Nitakuja hapa lookup, nitaiselect, ninataka ni look namba hapa point yangu, nitapiga koma. Hiyo namba naenda kuitafuta kwenye range yangu ambayo ni hii hapa, ikiwa na maana kwamba hiyo namba ikiwa 7 mpaka 17 inipe 1, ikiwa 18 mpaka 21 seme 2, ikiwa 22 mpaka 25 ili, na 26 mpaka 33 4, 34 na 35 iniambie 0. Kwa naenda kuchagua range yangu hapa, nina highlight kwenye range yangu. Yes, hapa naenda kuitafuta namba kwenye column ya G. Naenda kuitafuta niletishe na division ambayo ni column ya H, ambayo ni column ya pili kutoka kwenye G. Kwa hapo nitaweka koma 2. Baada hapo, kama kawaida, nitafungia ile njangu ili nitakapo drag isiachie, kwamba wanafunzi wote nitachukulia division kutoka kwenye hii range. Kwa hiyo nitafungia formula yangu ili nikidrag isiweze kuchange. Kwa baada hapo nitapiga enter. Kwa tayari imeshaniambia mwenye 19 ana 2. Na drag kama kawaida ili formula yangu itokee kwa wanafunzi wote. Kwa ukiangalia hapo, ili tujiridhishe kama formula yetu imefanya kazi, mwenye point 9 ana division 1, mwenye point 20 ana division 2, 28 4, 11 division 1, 15 division 2 na 24 ana division 3. Kwa mfano tukija kubadilisha hapa range yetu, ina maana hata huko yatabadilika. Kwa mfano nikisema division 1 ishie 10 na ishie labda 21, ishie 20. Kwa huku nikija kuangalia, paka yule mwenye 18 atahesabika kama 1, mwenye 19 atahesabika kama na 1, kama unavyoona hapa. Kwa ndo uzuri wa kutumia VLOOKUP formula. Kwa unaangalia hapa 19 division 1, 10.9 1, 20 ana division 1, na hapa 20 division 1, 19 division 1. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu. Tafadhali share, like na comment ili uweze kupata mafundisho yote yanayoendelea kutoka kwenye channel yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.